Victor Miguel Gamondi kwa upande wa wananchi, like Bage Bakari Nondo nafasi yake na Ibrahim Baka, lakini Maxi Zengeli ana alifunga magoli mengi sana enzi zake, lakini jioni ili aweze kuanzisha Zouzoua hapa ushindi mara moja tu kati ya michezo 10 iliyopita. Pacome cheza maridari. Pacome rudishwa tena. Pacome tupukiza ndani kwa uzuri mapato. Zouzoua rudisha huko kwa chake msiki kilichoanza, wachezaji sita wamepita hapa, anaitupukiza kwenye dia. Pacome cheza uzuri, goli kipo Maseke offside. Mlinzi wa kushoto Shomari Rahim, dakika ya 19 na kwa Siatola, licha ya mwamuzi kutoa advantage Yanga kushindwa kuitumia vyema. Na yeye afu ndio ikawa 2 na 3 yako. Timpizano Zouzoua. Yako hatari. Imetupukizwa ndani kule. Na wakiwa katika nafasi ambayo wanacheza. Zouzoua. Kumbe. Musonda cheza na Zouzoua. Pacome. Ala, Pacome tena saisha makosa yake. Aucho. Pacome ametupa kwenye njia ya Dr. Stefan Aziziki. Anapita pale mbele yake. Through ball nzuri, lakini utasema interception. Atika Pacome. Bado anang'ang'ana pamoja na kudondoka. Pacome Zouzoua. Pacome cheza na Kennedy. Cheza tena na Pacome. Anaitupa kwenye njia ndani kule kwa yao. Tupokeza ndani kule. Kufanya. Shambulizi zuri. Ana kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya wanayo. Yao kwasi jeshi. Cross nzuri. Vigumu sana ni kumshinda yao nguvu. Pacome. Pacome we. Wanaondoka Yanga sasa. Pacome yao ya, anaingiza ndani kule. Ameiruka kauzuri, anaondosha mpira ule katika hatari. KMC wasiongezewe idadi ya magoli. Alishona na kudarizi yeye mwenyewe. Zizu anamuita Zizu. Pacome Zouzoua. Hatari wa mpira, cheza na Pacome. Naye anaisukumiza iendelee kwenda inapokwenda, lakini ana kauzuri. Rogers taka kupita ile na kauzuri. Pacome cheza na Mudathiri. Pacome. Pacome Zouzoua cheza na Moloko, rudishwa tena Pacome. Mudathi boto bache. Tutachoka. Haya. Pembeni sasa Pacome. Pacome. Pacome tena. Pacome Zouzoua. Jaribu kufenti pembeni kule, anakataliwa mpira ukienda nje. Kwenda kurusha Yanga. Alikataa kule Rogers Gabriel. Aucho daktari. Pacome kwenye mstari. Cheza na Chaki. Pacome. Kauzuri maridadi. Kuna faul imetokea. Pacome Zouzoua. Jezu wanawafunga, lakini shughuli na kuta. Na tumeweza kuona wakifanya hivyo. Udathir. Naam. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa Azam Complex. Tunaweza kusema ufungua pia 2-3 kuweza kutokea. Lakini kwa kipindi cha kwanza tumeweza kuona mchezo ambao umekuwa na kasi kwa kiasi kikubwa sana, hasa Yanga wakiwa na mpira. Nafikiri KMC wanaweza kurejea na majibu. Pacome Zouzoua Zizu ni mchezaji ambaye amekuwa na vitu. Mara kadhaa amekuwa akifungua kabati lake na kutoa vyombo taratibu kuweza kuonesha wananchi. Mwamuzi anaangalia muda wake. Omar Mdoe kutoka Tanga anaashiria kwamba tuzimalizie dakika 45 za kipindi cha pili. Moloko. Jezu anajaza ndani huku. Haya, Pacome. Pacome Zouzoua alitaka kuiunganisha moja kwa moja, mambo yakamgomea. Ilikuwa ni shakaza nzuri ile cross ambayo alikwenda kumtafuta wapi Pacome alipo. Alikuwa na uwezo kutulia, kisha akafanya uamuzi sahihi wa kuweza kuandikia wananchi bao la pili. Akili pengine labda alihisi wachezaji wakicho. Pacome wakimuita profesa baadhi ya mashabiki wake. Pasi maridadi kabisa kwa Kibabage. Aitumbukiza ndani kule. Wanaomba penalti, mwamuzi asema chezeni mpira. Aziziki tetea taji lao.
pasi maridadi sana ile ya Zouzoua. Utasifu Nixon Kibabage, vipasi ya viwango. Mwamuzi bado akapa faida wananchi kutengeneza shambulizi. Nikwambia Pascal, Azizi amekuwa mzuri sana kwa kapili kupitia master key. Inafungua kila safu ya ulinzi hivi sasa. Kuongeza kocha anahitaji mchezaji wa aina hiyo kwa sababu nyuma yake wapo wachezaji eneo la Farid Musa anahitaji kuona eneo wachezaji wanakuwa na wengi zaidi. Zouzoua, Farid, cheza tena na Zouzoua. Anaeka tena kwa Stephane Azizi Ki na aliona isiwe tabu kwa sababu kwa maeneo yale moja kati ambapo watu watakuwa na enjoy leo ni pasi za Pacome. Mchezaji ana dakika zake. Yao akirudisha kwa Pacome. Kaanza vitu na yeye. Cheza na Faridi. Bwana huyu. Haya, nafasi ile kwa Pacome bado. Pacome Zouzoua anajaza ndani kule. Cheza ndani kipara ijeza ndani. Pacome Zouzoua. Hatimaye. Na yeye anatikisa nyavu. Tano. Yanga inakuwa timu ya kwanza kufunga magoli matano mpaka sasa kwenye NBC Premier League. Baada ya kufanya vitu vingi katikati ya uwanja hatimaye ametaka kuonyesha na yeye kwamba hata kufunga pia anaweza. Ana utapu mpira unamshinda Wilbol Maseke. Anashindwa kufanya Maseke. Mpira unakwenda moja kwa moja nyavuni. Aligeuka maridadi sana hapa Max Zengeli pia kwenda kuchora nusu duara. Akazunguka Max Zengeli na kuacha assist kwa Pacome Zouzoua. Aliunyanyua lakini Wilbol Maseke alitaka kutip au kuweza kwenda nje. Aliusukumia kwenye kamba. Yanga wanajilia pweza gizani. Hana miba, unaweza kumtafuna uwezavyo. Ndivyo ambavyo wanafanya KMC. Mpira unakwenda moja kwa moja nyavuni. Aligeuka maridadi sana hapa Max Zengeli. Kwenda kuchora nusu duara. Akazunguka Max Zengeli na kuacha assist kwa Pacome Zouzoua. Aliunyanyua lakini Wilbol Maseke alitaka kutip au kuweza kwenda nje. Aliusukumia kwenye kamba. Yanga wanajilia pweza gizani. Hana miba, unaweza kumtafuna uwezavyo. Ndivyo ambavyo wanafanya KMC. Au zile dua zilikuwa za kuombea mabaya. Yanga hao mefika. Haya. Watu wanasema. Kwani huyu mchezaji wake nani? Awapandishe. Zouzoua. Anaingiza ndani kwa Pacome Zouzoua tena kwa yao yao. Tackle dhaimu. Hata mimi ningefanya vile vile. Pasina shaka alikuwa anaangalia vile. Kwenye tagoli moja pointi tatu zile zile. Waambie pengine wamesahau. Mwambe hata dana naweza. Zama kitu ambacho alikifanya kabla ya kupiga ule mpira alimwangalia mara mbili Wilbol Maseke na kutambua kwamba ameacha lango lake kwa mita kadhaa kisha akaunyonyua mpira. Ni akili ya ziada zaidi ambayo amebarikiwa Pacome. Pengine ataonesha kwa nini alikuwa MVP msimu uliopita kwenye ligi ya Ivory Coast. Yeah. Pacome Zouzoua. Toyo. Zouzoua. Hakika zinakwenda jioni jioni hizi. Wamepambana KMC sana ile jambo. Oho, bado bala. Tupokezwa ndani kule wakati wa megoma. Pacome, naam. Wananchi wakianza vyema ligi kuu. Wakushusha kipa. Mkazo wameifanya wananchi. Na tunaweza kusema ni tofauti na Yanga ya Nabi ambayo ilikuwa inacheza kwa kupossess zaidi, lakini hii wana mwendo kwenda mbele na wachezaji wengi wanao katika maeneo yote ya kiwanja akifungua account Pacome Zouzoua, lakini pia akicheza kwa kiwango kikubwa sana pamoja na kutengeneza na kufunga bao. Kiwango kimeridhisha kwa upande wa wananchi lakini pia kwa KMC baada ya kutoka sare ya moja moja na Namungo wanakumbana na kichapo kikubwa sana kutoka